kuacha katika jina la Yesu. Wale wako pale ambaye weka wimbo tu pole pole. Ya weka wimbo tu pole pole. Aya. Unaangaliana nani atatangulia nani atafuata nani huyo mwingine? Biblia inasema ni wapokee kwa mkono wa kuume na ili mtu ya kwamba sasa umeingia kwa kazi katika mwaka wa 2022 na 2023. Mungu awawezeshe, neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Mujifuke kapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mwambie Bwana nitakuwa available wakati wowote utakaponihitaji. Mwambie Bwana akuwezeshe kwa jambo lolote ambalo angetaka utumike. Mwambie Bwana ya kwamba wewe peke yako hautaweza, lakini ukiwa na Yesu utaweza yote. Biblia inasema ya kwamba na yaweza mambo yote kwa ajili ya yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo Bwana awape nguvu, Bwana awatende mema, Bwana awape neema ya kumtumikia, na nguvu za Bwana ziwe juu yenu, mtumikie Mungu nikana kwamba kesho hatutakuwa. Bwana apewe sifa. So if you want to serve God, mtumikie kana kwamba Yesu.